Uhali gani mtazamaji wa ZCTV Zanzibar Cable Television, idha Ijumaa nyingine. Mwenyezi Mungu anazidi kutuimarisha na kutupa pumzi ya kutosha. Karibu kwenye Njia Sahihi siku ya leo. Kama umetembelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo tunatumia, basi najua unajua kile ambacho siku ya leo tunakiongelea, lakini kama haujatembelea huko, pole, takuhabarisha hapa ambacho tunaongea siku ya leo kwenye meza hii. Mimi naitwa Abdallah James, mgeni wangu anaitwa Nasra, lakini leo tunauliza ni kwa nini baadhi ya wanawake wanazana kwamba mwanaume ni mtu ambaye anafariki mwanzo. Wewe una maoni gani? Baadaye utashiriki na sisi kwa kutupigia simu, na utapotupigia simu kwa kweli utatuambia maoni yako ni yapi, na unadhani dhana hiyo wako sahihi. Yani pale ambapo unaona tu dakika mbili tatu utaambiwa kwamba wewe ukifa sisi tutaishi vipi ndani ya nyumba. Maneno kama ya mengi sana natokea, yani wewe ukifa sisi tutaishije? Yani kuna vitu naambua, na kile kiwanja chako cha kule inabidi uandike mapema, au labda ile gari lako la kule inabidi nalo uliandike mapema. Yani watu wameconcentrate kama una kitu hata kidogo, wewe baba ndani ya nyumba ukiondoka, watu wataishi vipi? Nambari ya simu ambayo baadaye utapiga simu au utaandika ujumbe mfupi ni 0714754959. Hiyo ni namba ambayo baadaye utatupigia simu na utatuambia unadhani hii dhana wako sahihi na ni kwa nini wanafikiria hivyo. Karibu sana ese, na vipi hali? Hali nzuri. Asalamu alaykum. Wapenzi watazamaji, kwa jina naitwa Nasra Haji Nasor. Nasra, karibu sana. Asante. Najua ni mwanajamii na ushakutana nayo haya mambo ya kwamba watu wanadhana hiyo kwamba baba ni mtu ambaye yeye anaondoka mwanzo ndani ya nyumba. Unadhani ni kwa nini? Yaani watu tumeconcentrate huko kwamba baba siku, yaani muda wote ndo ataondoka ndani ya nyumba. Kuwa mkweli. Asilimia 80 ya jamii wengi wao wanaamini ni hivyo. Japokuwa maiti ni kifo ni ushindani, anaweza kufa yoyote, lakini walio wengi wanaamini hivyo. Mtoto anawaza, mimi baba akifa nitasomeshwa na nani? Baba akifa nitakuwa na nani? Mke anawaza, mume wangu akifa nitamkalia kizuka. Wengine wanawaza, mzazi baba akifa nyumba tutafukuzwa na mashangazi, wajomba. Sawa, mimi naweza nikasema kwamba ukitizama kwenye jamii, lakini ukitizama wajane ambao wapo, wengi kweli wamefiwa na waume zao. Yaani hiyo ndo reality. Tuchukulie mita yetu hii ya kawaida, ukitizama fulani kafiwa na mumewe, fulani kafiwa na mumewe. Yaani wanaume ile kufa kwao iko sana kuliko kwa wanawake. Siku hizi ndoa za siku hizi hazidumu. Yaani unakuta hata mtu mwingine ameachwa jamani, alafu anasema eti anasingiziwa mwanaume kafa. Kuoshwa ni ishu nyingine, lakini tukitizama ambao tunawajua, huyu kafa mumewe, ni wengi kuliko ambao ni wajane wa kuachwa. Yaani kujua huyu ni mjane kafiwa na mumewe. Wapo na wanajulikana kuliko kuambua huyu ni mwanamume kafiwa na mkewe. Okay. Aha. Unadhani sasa licha kuwa iko hivyo, ni kwa nini jamii imeconcentrate sana huko kwamba mwanaume ndio mtu ambaye anaondoka mwanzo? Sawa, yani tuseme tu sawa, kwa sababu maana yake hata ukiangalia kwenye chat leo utakuta mama, labda tunakuta kuna wajane, mfano tuangalie hata viongozi, kabisa, kuna mke wa Magufuli, mke wa marehemu Karume, kuna umeona Biana Mkrapa, ana Mkrapa kule. Unakuta wengi wanaume ndio walotangulia, wanawake wapo. Sawa. Hilo maana yake kama liko hivyo. Sasa mnadhani ni kwa nini maana yake jamii imeconcentrate huko kwamba mwanamume yeye ni mtu wa yeye ni mtu wa kufa tu. Yaani kitu kidogo utasikia kwamba hicho muandikie mtoto, hicho muandikie mtoto. Yaani labda hicho sisi, wewe unadhani ukiondoka sisi tutaishije? Hatuna kubadilisha hapa. Unajua, kutokana na tamaduni zetu za Kiswahili, mimi naamini kwamba wenzetu nchi za magharibi huko hawafanyi kama tunavyofanya sisi. Sisi tamaduni zetu za Kiswahili mwanamume ndo sana anakuwa na kipato. Sawa? Kwa hiyo kuogopa ile isije katokezea hivi na hivi, ndo naambua ulicho nacho
muandikie mtoto wako. Okay. Maana ukishamwandikia mtoto wako tayari umewafunga wale wote kupata ile huduma. Sawa? Kwa hiyo maana yake umewafunga wale atakayepata ni nani? Ni mtoto wako. Hata wewe in case ukitokezea umekufa, mwanamke akiolewa na mtu mwingine au ikatokezea chochote, mmiliki wa kile ambacho utakiacha atakuwa ni nani? Mtoto wako. Sasa sawa, yani kwamba mtoto wako yeye ndo ataandika, utamwandikia kila kitu, utamfanyia kila kitu. Atujaye kuwaza, yani atujaye kufikiria kwamba wewe mama ndo utaondoka mwanzo. Yani mimi sijaye kumsikia mwanaume kwamba mke wangu akifa. Mke wangu akifa mimi itakuwaje? Yani wewe mimi sijaye kukutana na huyo mwanamke mwenye dhana hiyo kwamba mke wangu akifa maisha yatakuwaje, labda mambo yataenda hivi. Kwa nini dhana hii ipo kwenu nyie na mmejenga sana kwenu nyie? Kwanza tutizame kwenye reality kuhusu wanaume. Wanaume ni watu wa kuficha kwa kama vitu rohoni. Sawa? Kwa hiyo vile mkiwe kama vitu rohoni, mnapunguza umri wenu kwa sababu mnakaa na mastresi, mawazo. Sawa? Si watu wa kwenda kwa madaktari mara kwa mara, unaumwa, unajipigia mwarubaini mwenyewe, lakini mwanamke kucha tu imuume anaenda kwa daktari. Sasa na ile pia tunaweza kusema kama inachangia. Sawa? Kwa sababu mwanamke hata kwa anajali afya yake, akiwa na kitu anakuwa free kusema, lakini wewe mwanamume ni mtu wa kuhifadhi tu, wa stress, wa nini, mwisho wa siku kaanguka kwa pressure, kaanguka kwa hivi, kaanguka kwa hivi. Na ukitizama sasa hivi vifo vingi, karudi kazini kapumzika, kafa. Unamkuta yuko fine lakini mentali yake haiko fine. Sawa, lakini sisi wanawake hasira za siku mbili tu. Wanawake wengi mtu unamkuta mwanamke kakasirika, hasira nini nini, lakini siku mbili siku tatu baadaye ndo tunakuja kuishia kujuta tu. Sawa? Na kuhusu mambo ya afya, wanaume kweli si watu ambao mnatizama afya zenu. Unajihisi homo, unakula panadol, maisha yanaendelea. Japo wanawake tunaambiwa tunapenda hospitali, lakini inabidi hivyo. Sometimes unakuta sana mama anasema kwa nini nyinyi wanawake mnaumwa kila siku? Na ukitizama kweli ukienda hospitali wodi wanawake tele. Kila siku wanawake. Kwa sababu ile naweza kusema kama wanawake wana uoga wa kufa fulani hivi. Okay. Ehe. Na hivyo kwa sababu mema madogo. mema anaweza kuwa mingi, lakini mauti ndo mauti tu. Na kuhusu kwa mwanamume kuwaza kama mke wangu atakufa, ataniacha, inatokezea familia nyingine mama ndo anakufa, anamwacha baba na watoto. Sawa, zipo moja moja. Na mwanamume si rahisi kuja na ile concept mke wangu atakufa. Hawa si rahisi kuwaza hivyo. Kamchoka atamwacha tu bas. Sasa sisi wanawake tuna ile siachwi lakini mume wangu atakufa. Okay. Chafahamu. Sasa mwanamume yeye anahisi mimi nikimchoka nitafanyaje? Nitamwacha. Yeye ndo anachowaza hivyo. Akinichosha taacha. Lakini mwanamke mume wangu akifa je? Na unakuta baadhi ya familia ama baadhi ya makabila unakuta mwanamke kabisa anasema mimi nataka nipate mtoto wa kiume kwa sababu kwenye dini tunaambiwa mtoto wa kiume ndio mwenye mirathi kubwa, si ndio? Kwa hiyo unamkuta mtu anasema sana nataka nipate mtoto wa kiume ili nipate mwanangu apate kurithi. Sawa, Kwa maana yake tayari kashajenga akilini kwamba babake ataondoka, atakayerithi ni nani? Ni mwanangu. Na ajajenga akilini kwamba wewe mtoto wenyewe unamtegemea kwamba pato wa kiume usikute ndo akaja akaanza kutangulia mwanzo. Unajua kwanza nikwambie wazazi wote wanajua, yani wanategemea na wanaomba sana wao wafe sisi watoto tuwastiri. Hakuna mzazi ambaye anasema mwanangu atakuja kufa mimi nitamuosha. Wazazi wengi ukikaa ukizungumza nao wanasema wanangu nawasomesha mkoe wakubwa angalau tukija kuwa wazee mtusaidie tukifa. Huyo ni mwanamke lakini mwanaume sijawahi kumsikia anakosea. No, wazazi wa kiume pia wanasema. Ni wachache. Yeah, lakini wanasema mzazi wa kiume anasema sasa mimi nawasomesha wanangu mje mtusaidie tukiwa watu wazima tukifa mtustiri. Wanaume sisi tunakosentrate pale tu kwamba tukiwa watu wazima yani tupate mtu wa kutusaidia. Lakini sio kufa. Kifo tena. Karibu juisi kwanza, sija kukaribisha. Asante. Shukran. Kwa wale ambao wanatuangalia, juisi inatoka fresh shop pale roundabout ya Mombasa. Kama unahitaji, kama unaenda Fumba, kama unaenda Dimani, lakini pia hata kama unaenda Mbuyu Mnene, baada ya kupinda roundabout Mombasa, mbele hapo tukutapa na parking ya magari mengi sana hapo ndani ya jumba fulani, lakini mbele pale utakutana na duka ambalo limeandikwa fresh shop pale. Pana juisi tena jioni kama hii, mambo yanakuwa yametarata kweli kweli. Yani pana juisi pale,
utakutana na bites hapa na pale kama unatoka mishikaki na mambo mengine, lakini kikubwa juisi yao ni tamu, ni kali kama haya, yani mfumo wa majadi ambayo sisi tunakunywa hapa ndio vitu ambavyo utakutana navyo pale. Na kama unahitaji kutoka na familia jioni atakwenda kupata kipoza kocha na yote, basi Fresh Shop wapo kwa ajili yako round about ya Mombasa kama unaenda za kwa Maungani ama unaenda Mbuyu Mnene. Nasra uliongea kwamba wanaume ni watu wa kuficha vitu vingi sana ndani ya mioyo, na ni kweli na hiyo desturi ya kuwa tunaficha mambo mengi. Umezinguliwa kuna nini unaona bora ukae navyo na vitu kama hivyo. Lakini experience yangu inaniambia kwamba nafanya hivi kwa sababu unaweza kukutana na hii situation, ukaenda kumwambia mwenzio kwamba bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, hilo ambalo unalipata kutoka kwa mwenzio. Yani mimi nakuamini kwamba wewe ndio mke wangu, nakwambia kwamba bana mpaka sasa hivi kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, hupati respond ambayo uliitegemea kwamba utaenda kumwambia mwenzio atakushauri. That's why pia hili naliona kama kuna tatizo hapo kwa wanaume, kiasi kwa na mambo mengi, yani yatuumize, yatusali kule kweli. Unadhani ili inatokana nini? Yani mwanamke kutokuwa, yani kwenye nyumba kwa yeye ndo anaongea tu kweli kweli yani. Kwanza tuwe honest. Nyumba zote haziko hivyo. Unaweza ukakuta mtu yuko yeye na mwenziwe akawa ndo mshauri wake, mwenzake, chochote kile ambacho atakutana nacho kwenye maisha, basi ya, yani akitokezea na kitu chochote tu kwenye maisha, mabadiliko yote, basi kitu cha mwanzo kinachomjia akilini mwake ni mwenzangu. Sawa, anahisi mimi best solution nitapata kwa mke wangu. Wako wake ambao Mungu kawajalia hivyo. Sawa, lakini unaweza kukuta pia wanawake wengine ni parapanda nyingi. Unaweza ukaenda na leo kazini kuna moja, kuna mbili, yeye akakupushi huko, usinitete fulani na hivi, umeona? Yaani unamwambia la kazini na yeye anakuletea la nyumbani, labda la familia. Saa nyingine unaweza ukaa, mke wangu leo nimechoka. Mimi mwenyewe nachoka hapa, toka asubuhi nafanya kazi za ndani. Okay, unachoka? Basi niambie hata pole. Sawa, umechoka na wewe. Ushaniambia mimi pole, niambie na wewe na mimi nimechoka. Sasa unakuta kweli saa nyingine family ndio zinofanya mwanamume vile awe anajinyongekea. Wanaume wengine inafika stage anasema mimi nikiwa nje na kuwa happy kuliko nikija kwangu. Yeah, una relax. Yaani kama hii nature ya mwanaume kutoka kurudi nyumbani ili nayo pia liangalie ili. Yaani mwanaume kutoka kurudi nyumbani alafu unamuona mwatatu. Uko nje kuna utulivu kidogo. Lakini nyinyi utulivu wa nje mnaubadilisha. Kivipi? Okay, mimi nitasema mume wangu ama mwezangu yuko nje. Maybe ana rafiki zake, ana relax. Kazi ana relax kwa. Yeah. Na marafiki wapi ationana nao siku nyingi. Lakini ukitizama reality unakuja kukuta kumbe mwanamume, yani tuwe wazi, kuna baadhi ya watu utamsikia watu wanasema mimi Ijumaa, yani Ijumaa usiku wa Ijumaa kwa mkia Jumamosi, Ijumaa mosi kwa mkia Jumapili lazima mimi nitoke. Mwanamume unatoka usiku, mkeo na watoto wanabaki ndani, unatoka usiku unakwenda wapi? Nusu kufanya ya usiku mzi, kufanya kazi gani? Au kurelax. Kurelax gani? Kwa sababu ngoja nikwambie. Unajua kwa muda mwingine kuna vikao vya usiku. Vya nini? Vikao vya usiku vya kikazi zaidi. Ndio kila weekend. It's not kila weekend. Sasa kama mtu anatoka kila weekend na anaacha mke na familia, huyo ni tatizo la kwake yeye. Lakini sasa mtu kwa sababu unaweza kuwa umetoka sawa kazini, nyumbani umetoka saa 12 umeenda kazini. Imefika zako saa labda saa 8 muda wa kazi umeisha, labda 9:30. In government wengine tunamaliza kazi hata saa 5. Saa 12. Sasa inatoka tu ile saa 12 umemaliza kazi, lakini umepokea simu ya kazi nyingine, alafu nikumbuka kwamba kesho kule nyumbani umeambua umeme leo usiku unaisha. Kwa maana yake lazima uunganishe, kwamba umetoka kazi hii inabidi lazima uunganishe hii. Sasa hiyo ni emergency, yeah. Na ni special case. Okay, unapiga simu. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini wewe Ijumaa unakesha popo, Jumamosi, Jumapili. Yaani kifupi ndio iko hivyo. Lakini pia kwenye maumbile ya kiwanaume
mwanaume kutokurudi nyumbani mapema ni natural. Kwa hiyo wanawake hapa wasipate sababu ya kuwapa stress wanaume kufa mwanzo kwa sababu tu eti mwanaume harudi nyumbani stress, mapema. Kiukupe stress. Mwanaume kutokurudi nyumbani mapema ni natural ya wanaume. Kwa hiyo manake kama mtu unaanza kumwataka mumeo basi unajua unafanya kosa, yani unapingana na maumbile ya mwanaume. Iko mapema yenyewe, iko ya kutuchelewa kurudi. Lakini imagine kweli ubinadamu unarudi saa 8. Saa 9. Kwa sababu saa 9 nje unakifanya nini? Muda ule unakuwa watoto wametulia ndani wamelala, nyumba inakuwa taratiba na ukifika. Kwa hiyo watoto wako mwenyewe wanakukera. Kwa sababu huwezi kujua mambo ambayo umekutana nayo kazini. Yawe mambo ambayo umekutana nayo nje. Lakini unajua? Pale nyumbani unatoka unamwacha mke na watoto. Ndio. Sawa, kazini umekutana na vikwazo ndio. Na nyumbani huku hujui mkeo kashinda vipi, kakutana na vikwazo gani. Rudi mapema, miajenge leo hivi, fulani leo anauma na kifua, fulani ana hivi, fulani ana kile. Sawa, ndo mnapokwenda huko mabaa mawapi usiku mkapigwa machupa mkafa, alafu mnakuja kulaumu wanaume mnakufa mapema. Msivya mapema na kutwa mnakesha vilabuni. Wanaume hawakesha vilabuni. Usiwatetee kwa kuwa ni jinsia yako. Tena subiri ni kuambie, wanamsemo wao ule wanasema ladies free kwenye semizi za starehe nyingi unasikia ladies free. Kwa nini unajua ladies free? Sijui. Kwa sababu wanawake, nature ya wanawake, sisi ni vibubu. Mtu atoe pesa yake ende mziki. Kwa hiyo lazima mtu ampush. Mfano matlani wewe unataka kwenda. Unaambia mimi twende nitakulipia. Okay, nakwenda kwa kupitia wewe. Lakini nikisikia ladies free, maana yake mimi nitaenda. Na wewe ukisikia tu ladies free, akili yako huko haifanyi kazi. Unajua leo huko lakini mimi naamini kwamba haya yote yanatokea kwa sababu nyumbani kutokuwa kuna utulivu. Hapana. Yaani utulivu wa nyumbani naamini kwamba unamfanya mwanaume licha kwa tuna nature kwa tunachelewa kurudi nyumbani, lakini utulivu wa nyumbani unamfanya mwanaume kuimisi familia, kurudi nyumbani mapema. Sasa kutana na mwanamume au unakutana na mwanamke kwamba wewe unawaza tu kurudi nyumbani lakini unawaza ukutana na yeye nyumbani yote antalila hiyo. Au ukifika nyumbani unaanza kupajiwa. Maana yake hapa tumekuja shauri yangu ule nani ule Sumaia amekuja kunialika harusi. Shauri yangu ule Asia kule amekuja kunialika harusi. Hizo harusi tu. Unaambiwa sasa hapa tunataka sijui tijora sijui tunataka nini. Ukimaliza hilo unaambiwa maana yake hichi na hichi kimeisha. Sawa, majukumu. Unaweza kukutana na mambo kibao ndani ya nyumba. Manake sasa ili kuyakimbia haya kwa wanaume, nature ya wanaume mimi naona. Unaona ukae nje. Sio ukae nje, yani bora utulize akili uko relax urudi nyumbani, lakini pia kuna lile fukutu la ndani. Yani sogo tafrani tatarina nyingi sana. Kwa wanawake huenda labda mkikaa kwenye vikao vyenu, labda leo nikuulize. Yani mnapokaa kwenye vikao vyenu vile vya wanawake. Hamjawahi kufikiria labda kuja na taratibu nyingine, yani kubadilisha huo mfumo wa kwa kuna tantarila ni nyingi sana mambo mengine, kwa sababu yupo mtu aliyekuwa kuniambia kwamba unajua nini, mwanaume sio mtu ambaye anapenda kufokewa, mwanaume sio mtu ambaye anapenda kuatakiwa, mwanaume sio mtu ambaye anapenda kuulizwa. Yeye anataka kila kitu awe fine tu, wewe hewala. It's not fine. Yani hata kama mwanaume unamuuliza, yani unamuuliza kwa lugha iliyokuwa nzuri na nyepesi. Hata kama unamuuliza basi unamuuliza kwa mitendo, lakini kuna mtu anakuta mwanaume yani maswali yake kwa mwanaume ni mambo ya maswali ya ajabu. Kwa hiyo kuna mtu akawa ananiambia hivyo kwamba mwanaume sio mtu wa kuwa anapenda hivyo kumwattack. Sio mwanaume sio mtu ambaye anapenda kuulizwa. Mwanaume sio mtu ambaye anapenda kwenda nyumbani kwake kukutana na mazuri. Yani anapenda kwenda kukutana na hali relax, utulivu, maana ya kuoa. Sasa tatizo kama wanawake wanafikiria tatizo kubwa la wanaume kuwa tunakufa mwanzo ni kwa sababu tunakesha, labda tunakaa muda mkubwa tuko nje. Shida inarudi kwenu nyie, hatupati utulivu. Sasa nyinyi ndo kwanza nyinyi mnapenda kuyabeba mambo rohoni. Sawa. Sisi hatuwapi utulivu, ndio. Lakini kumbuka kwamba ule ugomvi ambao unatokezea pale nyumbani hauhusishi mwanamume peke yake. Na mwanamke pia. Kama kushauti na tashauti na mwanamume yupo, tutatupiana maneno. Sawa. Lakini mimi mwanamke binafsi maybe nitakaa nitalia. Sawa. Nitatafuta solution nyingine mwisho wa siku basi. Lakini nyinyi mwanamume sasa unaweza ukakuta kitu, yani wanaume wana ile kosa lishapita. Mshalisuluhisha. Yeye linakaa kichwani mwake
Yani mnakuja siku tu inatokezea anakukumbusha kitu ambacho tayari kimeshapita. Ana freestyle, yani sio kama linatoka kichwani mwake. Yani unajua muda mwingine hasira mtu zinamfanya mwanaume kukumbuka baadhi ya vitu yani kwa muda mchache alafu linapita. Kwa sasa mbona freestyle. Sisi tuna ile imetokezea na msamehe maisha yanaendelea. Kwa nini nyinyi nafsi zenu ni nzito kwenye swala la kusamehe? Maumbile. Sasa kila kitu ukikimbilia maumbile, mwisho wa siku ndo hayo. Nakufa mapema basi ndo maumbile yenu. Kwenye kufa mapema juu ya maumbile, kwa sababu manati hata kuna vitabu vilivyotangulia vikiandika kwamba wanaume ni watu wa kufa mapema. By the way, wewe ambaye unaangalia TV kwa sasa, mjadala wetu ni kwa nini wanawake wanadhana ya kwamba mwanaume ndio kiumbe ambacho kinafariki mapema. Tupigie simu yako, tumia namba ambayo unaiona kwenye kioo chako, mimi kwa kukusaidia kuisikia na kuiona ni 0714754594. Tupigie simu na maoni yako ni yapi. Wewe unadhani ni kwa nini wanawake wana hiyo dhana kwamba mwanaume ndio kiumbe ambacho kinakufa mapema? Maoni kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu waliandika na walituandikia wao kwa upeo wao wanadhani ni kwa nini na fikra zao tofauti tofauti. Mmoja yeye alisema kwamba nikimnukuu hapa, Irene kwenye mitandao ya kijamii alisema, kwa upande wangu naona imekimbia kidogo, lakini unaweza pia bado una nafasi ya kuona unatupigia simu kwa sasa. Irene kwenye mitandao, Irene asay kwenye mitandao ya kijamii anasema, kwa upande wangu sisi tulio wengi ni tamaa tu. Sijawahi kuona watu wenye familia maskini wakiwaziana hivyo. Wanawake walioolewa na matajiri ndio wanawaza hivyo, ili mume akifa waachiwe mali. Kwa hiyo dhana iko kwa hao matajiri. Ina sana umelielewa hili na umemsikia vizuri. Yani anasema kwamba kwa wanawake kwa maskini, mama zetu sisi kina Dolly Abdalla wala hawana hizo sana. Mimi naweza kusema upande mmoja. Yaani niwe honest, nisitetee upande wa ukeni wala wa umeni. Kuna ile unamkuta msichana ni mdogo kama mimi tu, anaenda kuolewa na mzazi na mzee ambaye anamzaa. Sawa? Ile unakuja, yaani wanaambizana sasa, yule si unasubiri afe tu urithi. Sawa? Kwa unakuta sasa mtu ana lengo la kwenda pale. Kwenye line, hello? Kwenye line, hello? Kidogo mawasiliano haya kwa sawa, lakini endelea kutupigia simu namba ambayo unaiona kwenye TV yako. He, ulisema yani unamsikia sasa yani. Unaolewa na huyo si siku mbili tu, au sometime nakuta baadhi ya familia na si wanawake tu, hata wazazi unakuta wazazi anaweza kuwa ni mzazi wa kiume au ni mzazi wa kike. Sawa? Anaweza kutokezea mtu pengine wewe, mimi ni mwanamke tu, chukulie mfano mimi na maskini mwenzangu huku ambaye tunaelewana vizuri tu. Sawa? Akatokezea wewe ambaye unajiweza kiuwezo. Sawa? Au saa nyingine mzazi anakuambia sasa ukitafuta mume tafuta kidogo anojiweza kusaidia maisha. Sasa huyo alikuwa hajiwezi atakuwa na nani? Sawa? Na hicho ndio kinachotupelekea kwamba mimi nimeolewa, akifa na rithi. Kwenye line, hello? Habari yako? Wa alaikum salaam. Naongea na nani, unapiga simu ukiwa wapi? Kutoka raha leo. Wewe unadhani kwa nini jinsia ya kwenu mmekuwa ameondoka hewani? Upande mwingine kwenye maoni kwenye mitandao ya kijamii, Oliver Mfinanga anasema, kwa upande wangu sioni kama kuna sababu ya msingi, ila ni kutokana na dhana potofu na ulimbuteni tu, kutamani mali ya tamaa ndio chanzo, na ndio maana mawazo hayo haya kwa sikani. But katika swala la kuangalia kiuhalisia, hakuna anayejua siku ya kuondoka kwake. Kwa hiyo wanawake
wenye tabia hizi, mimi na shauri tu waache mara moja, sio ni mbaya kuliko corona. Yeye anasema kwamba jinsia kwenu ameshauri kwamba watu wenye tabia hizo waziache na wapunguze tamaa. Kwenye line ya lao? Naam, salamu alaykum. Wa alaykum salam shekhe. Naongea na nani, unapiga simu kwa wapi? Naongea na Haji pande la Bububu. Shekhe, najua haya mambo unakutana nayo sana. Ah, kawaida. Upande wangu uhalisia huko kwamba sisi wanaume kawaida. Ndio. Kawaida ya wanaume tunakuwa tunaoa wanawake ambao kwamba tunaoa wanawake ambao kwamba ni wadogo. Kwa hiyo wanawake wanahisi moja kwa moja kwamba mume wangu akishafikia kipindi hiki tayari umri umekwenda, lakini mimi ni mdogo. Kwa hiyo huenda mume wangu akafa mapema kuliko mimi. Okay. Kwa hiyo mara nyingi sisi wanaume inakuwa tunaoa wanawake ambao kwamba wana umri mdogo. That is why ndio inafika hadi kwamba sisi tunakuwa tunaondoka mapema kwa sababu umri wetu tayari umekwenda mbele kuliko wanawake. Okay. Mendo na hisi ikawa wanafikiria kwamba sisi mara nyingi mendo kuondoka mapema. Kama hicho. Yeah. Sawa, asante. Hapo is like kwamba iko hivyo, hata si ukiachia kwamba ni maisha hayo. Katika mnazi kutigana ulitazama unategemea mwanzo lidondoke. Kutikavu. Kwa ndo alivyozungumza huyo, kutikavu ndo linategemea kudondoka. Japo na ile bichi linaweza kudondoka, lakini kavu ndo unategemea mwanzo. Kwenye line ya leo? Halo, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Naongea na nani, unapiga simu kwa wapi? Kutoka Miembeni, shahe, najua tunaekewa zana hizi jinsia yako na yangu sana. Yaani si ndo tunadhani watu wako tunaondoka mwanzo mara nyingi sana. Naona bonita. Ndio, maoni yako ni yapi? Kwa maoni yangu mimi. Nimekaa nikatafakari, nikasema hata tukija kwa upande wa tauhidi katika dini yetu ya Kiislamu. Ndio. Nikatafakari basi na nilisema na mimi lakini nikaona kama kuna hekima fulani ya kutimiza maandiko au ile maelekezo ya Mungu ambapo dunia inataka kuelekea. Unajua kuna tofauti kwa wanaume kwa wewe. Ndio. Kwa hiyo ndio kuna hekima mbili. Na alikubaliana ni msha sawa na wanaume kuna fasi wengi kuliko wanawake. Ikiwa tabia zao kama ni wazi. Naona unajua dunia ni sehemu ya mtihani. Sio kidogo tu kwa nini? Ndio. Dunia ni sehemu ya mtihani. Sasa haya majaribu katika familia, ndugu, rafiki na mwanamume ndio daktari. Ndio. Kwa hiyo katika familia unakuta mwanamume anamiliki kitu kingi, anamiliki pesa na gari. Kwa hiyo Mungu anamuondosha ili kujaribu hao wa watoto atashiriki, mke atashiriki, ndugu mali atawania vipi? Unaona? Okay. Ikiwa wakiendelea kuwepo ile mitihani mingi, kwa mfano ikiwa hali ya kawaida ajipo, hali ya kawaida mume yupo, mitihani zinakuwa si nyingi tofauti na mume akiondoka au mwanamume au ile nguzo katika familia ikiondoka. Na katika hali ya kawaida nguzo katika familia ni mwanamume. Kwa hiyo mwanamume akiondoka, ile mitihani inaanza kadhalika, kwa watu wakubali amani, mke sijui mtoto hafikiri baba mtoto baada hivi. Shakuelewa. Okay, kwa maoni yako? Kwa maoni yangu naona hizo ni sababu kuu za msingi. Ukiachia kauli katika nyingine zinazozungumza stress, hizi juu hizi kitu na kama pombezi wa kauli. Hayo naona ninapo kila mtu anakuwa nayo, ninapo kila binadamu kila nayo. Mtu ambaye anajifahamu atakuwa nayo.
si vitu vya vyenye nafasi kubwa, lakini kwa maoni yangu sikitaji nikutumia kwa maandiko majaribu kwa wengine, na kwa sababu majaribu watu wengi naweza kakuta watu 10-15 mpaka 100 wanategemea na mtu mmoja. Sasa kuendeshwa huyu kila mmoja huyu anasoma hapa kwa kore mtihani huyu mpya atakuwa na pesa kwenda sehemu yake hapa kutangia juu ya juu. Shukrani sana kutoka hapo Miembeni. Amepiga msasa vizuri sana. Kwanza amesema ni kutimia kutimia kwa maandiko. Yaani maandiko yameshaandikwa, kwa hiyo kuna lazima yatimie, kwamba wanaume wanatakiwa wawe kidogo kuliko wanawake. Mm-hmm. Kwa hiyo lazima wafe ili wanawake waendelee kubaki. Lakini la pili amesema ni mbona nitakuntoka sasa. La pili amesema ni kupimwa kwa imani. Yeah. Mimi nimekamata hizi point mbili. Kupimwa kwa imani ni moja kati ya vitu ambavyo vinatokea mara nyingi sana. Sasa unaona yani kwa upeo wako na kwa huu sasa ambao amepiga. Yeah. Mm-hmm. Unadhani tunakimbia ile sehemu stahiki, maandiko yanatimia, lakini wao tumejenga hiyo dhana. Hatukimbii. Kwa sababu kwa kugusia kidogo sisi ni Waislamu, sawa? Kwamba kwanza nature yake iko hivyo, wanaume ni kidogo nature yake. Kwa sababu gani? Dini yetu nasema mwanamume mmoja anatakiwa awe wanawake wangapi? Jambo ambalo nyinyi mlitaki. Kuto kulitaka na kulitaka hiyo ni kesi nyingine. Lakini dini yetu inasema hivyo kwamba mwanamume anatakiwa awe wanawake wanne ikiwa ana uwezo ama anaweza uadilifu. Huwezi, utabakia na mmoja. Sawa? Sasa ile inaonyesha kwamba wanaume ni kidogo, kwa sababu ingelikuwa wanaume wako idadi sawa na wanawake, Mwenyezi Mungu mwenyewe angesema kwamba kila mwanamume awe na mwanamke mmoja, maisha yangeendelea. Sawa? Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alioa wake wengi. Yaani kama sikosea alioa wake 11. Sawa? Pia ile inaonyesha kwamba wanawake tuko wengi. Na sasa hivi ukitizama yaani ukitizama sasa wanawake maskulini average ya wanawake iko juu kuliko average ya wanaume. Unaweza kukuta darasani wanaume 30, wanawake wamepiga mpaka 80. Sawa? Kwa hiyo ukitizama ile reality, range ya wanawake ni kubwa kuliko ya wanaume. Na ukiachia hawa mababa zetu kufa, hata vijana wa kiume kuna kipindi walikuwa wanakufa sana. Unajua mauti yanataka asbab tu. Sawa? Kuna kipindi kile kiliingia T1, wanaume walikuwa kifa kila siku, nasikia vifo vitatu, vinne, vitano, visita. Madereva kila siku ni wanaume. Leo kafa, leo lori limedondoka huku. Ndo alivyosema wao katika utafutaji wa riski zao. Wengine wanapata ajali umomo, wengine baba zetu wajenzi wanadondoka kwenye majukwaa wanakufa. Sawa? Kwa hiyo unakuta vile vyanzo vya umauti vya wanaume viko vingi, japo na wanawake tunakufa, na sometimes mwanamke anakufa mapema kuliko mwanamume, lakini sana sana nyinyi mnakufa zaidi kuliko sisi. Bado pazito. Nambari ya simu ya kutupigia unaiona kwenye kioo chako, lakini mimi nikukumbusha ni 0714754594. Wanawake mko wapi kwenye hili? Naona tuko sisi tu wanaume. Niko na mwanaume, mwanamke mmoja, ati mwanaume tena, mwanamke mmoja tu hapa kwenye line. Hello. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Tunaongea na nani? Unapiga simu kwa wapi? Karibu sana, umerudi tena kutoka raha leo. Wewe unadhani kwa nini mnatudhania sisi ni watu kwa tunaondoka mwanzo kwenye dunia? Kwa sababu kwanza wanaume ni majukumu. Ni? Watu ni majukumu. Majukumu. Okay.
Kwenye line hello? Samahani, rejea tena. Rejea tena, doctor. Unadhani ni kwa nini wanawake wana dhana ya kwamba mwanaume ndio mtu ambaye anafariki mwanzo? Kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye anakaa na stress za familia yake. Mhm. Yaani mfano kwa alicha kwa kisha kwa maana hiyo mawazo yanampelekea kufa haraka. Mhm. Okay, shukran kwa mchango wako. Sasa tujenge heshima. Yaani tunajua kwamba hawa watu, yani sasa hapo ndo mpate kwamba mnajua kwamba hawa watu viumbe ni vitu vya wakufariki mwanzo. Kwa nini msijenge hiyo put some respect ambayo watu mtakuwa mnatuona kabisa kwamba hawa bana tuone huruma kwa sababu karibu ni watakufa. Mayai, mtu wengi kama mayai kwenye line hello. Wa alaikum salam. Naongea na nani, unapiga simu kwa wapi? Kidogo tunaomba punguza sauti ya TV yako, halafu wewe unadhani kwa nini hiyo dhana ipo kwenu nyinyi sana sana? Dhana sio kwamba ipo. Mm. Bali ndio kitu ambacho kiko katika jamii. Ndio. Kwa sababu sasa hivi mm. kwanza wasichana wengi tumekuwa si waaminifu. Mm. Na wanaume mnapenda sana kuyatia mambo rohoni. Mm. Sasa unamkuta mwanamke anaweza kumfanyia mumewe mambo ya ajabu sana. Ndiyo. Na wanaume ingawa ambao mmetoa hizi koi hizi kwa ajili ya kuvumilia maovu au chochote ambacho kinakutekezeni katika jamii, lakini mmefika pahali mpaka mnashindwa huku una mawazo ya familia, watoto kusoma, huduma za nyumbani, na bado mwingine mwanamke anaweza kufanya mambo ambayo yanaweza kupita kiwango kwa mumewe. Hata unakuta vumilivu kwa mwanaume anapenda mpaka anakuta stage ambayo mwenyewe inamshinda kuvumilia. Ndio. Na hususan kwa wale wanaume ambao wanaoa watoto wadogo, kwa sababu mtoto mdogo anapooa inakuwa yake hajamalizikia bado. Ingawa kwamba ndugu zetu wamekuwa wengi hawaamini kwamba unapopata mwanaume ambaye kakuzidi kiumri kidogo inakuwa tayari ameshajielewa. Yeye anahisi kama katika jamii ni uelevu ambao umemtokezea yeye. Labda hawezi kujitambulisha kwa marafiki zake, hawezi kutoka na mumewe, anashindwa kumtambulisha huyu ni mume wangu. Ndio unakuta ana mambo bado ya kidunia ambayo hayajamwisha. Kwa hiyo ndani ya wale unakuta pengine mwanamume kamzidi mkewe kiumri, pengine ni mke wake na tena ana uwezo wa kumzaa. Mm. Unaweza kumkuta mwanamke hana shida, hana tatizo lolote lile katika ndoa yake. Mm. Au ambacho anakikosa katika ndoa yake. Mm. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hawezi yeye kama leo kuyafanya. Mm. Kwanza kumtambulisha mume wake kwa mashoga zake au jamii ambayo imemzunguka, hawezi kusema kwamba mimi ni mume wangu. Mm. Kutokana na umri tunakuta mwanaume kidogo inakuwa pressure, kwa hiyo pressure inamtia stress, anakuwa na mawazo au msongo wa mawazo ni adumu au ni nini kubwa kwa mwanaume. Na nimekia mwanamume kumpunguza umri kwa kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo mwanaume wengi anakuwa anapungua umri wao kutokana na stress kwa kweli. Sababu hata mimi mwenyewe binafsi nilitaka kuishi na mwanamume mzuri kama yule. Alikuwa ni mume wangu kabisa wa ndoa. Ndio ndio. Na ni kitu ambacho kilimpoteza mwelekeo kabisa. Yaani kilimpoteza mwelekeo au dira ya maisha. Hata mimi mwenyewe binafsi nilishindwa kumuelewa naye au kufahamiana naye kutokana na jinsi mawazo. Yaani alimuharibu kisaikolojia kabisa, na sababu kutokana na tatizo lake alionalo, basi ilimpelekea mpaka yale mawazo ndani, yaani ndani ya nafsi yake ana kitu na hakiwezi kabisa kukutana nacho. Mm. Mpaka yale maneno binafsi yani nikashindwa kabisa. Mm. Kwa hiyo mawazo ni adui sana, au mawazo ni jini kubwa kwa mwanamume, na anaweza kumtokeza mara moja
Sasa kwa sasa hivi wanawake wajane kumekuwa ni wengi, wengi ni wanadhalilika kutokana na maamuzi yao, tukishapana maamuzi maana nyie kutokana na hali yao mtu mzima kwetu kuhusiana na nini kama mpaka mwenye kwa tamaa. Lakini baada ya kufika kule ndani tunachokukuta ndio huwezi sasa kuvumilia sababu tayari ni mtoto wa mjini. Pengine tushaanza kukutana na mwanamume pengine huyu kwa siku nikapo pengine kumtanga ndani hapo kwa kufika pale pengine hali sio kutokana na umri wa yule mbaba tayari atawakuta mambo kidogo ana kuelemea ukifanya maamuzi yule anamuua. Okay. Na wewe ndio kwa hivyo yani kama mama kama nilikuwa sasa akipo ile kwa ni ndio kwa hivyo hapo hata ndio hapo kwa hivyo ndio kwa mapenzi na mtafiti na mbaiki sasa kama ana ndoa tofauti na mapenzi ukiingia katika ndoa hata kama mwanamume anakupenda vipi lakini baada ya mapenzi kidogo atashuka hata kama pengine amekuwa mkubwa kitu gani zaidi nje lakini ukiingia tu katika ndoa anashuka na hata kwa sababu yake ni familia na watoto sio wewe tena. Basi sasa tunatakiwa kwamba pale ukae kwa imani na sio tena pengine kwa ukategemea upate chochote kitu. Uangalie imani na ile kaburi yako unapokwenda lakini ndio tena waweze sasa hivi hawaelewi sasa wanaweza hawaelewi wazuku. Okay. Kama mambo mnapotea kinyungu mawazo kesi nyingi kitokole zinakuharibuni mpaka ndani ya nafsi kabisa. Baadhi inakuwa ni mengi wanaume kweli mnapotea kisaikolojia. Shukrani sana na asante sana pia kwa mawazo yako. Dada ametufunua kweli kweli. Tena ametupa mawazo mengi sana. Na ukumbusha juisi ambayo tunatumia hapa, moja kati ya juisi bora Afrika Mashariki na Kati na dunia kote, inapatikana Fresh Shop hapo roundabout njia kuendea Maungani. Kama unaenda Mbuyu Mnene, kama unaenda Fumba, lakini kama unatoka huko Fumba basi duka lipo mkono wa kulia. Kabla hujafika round about, lakini kama unaenda huko basi ulishamaliza round about ya Mombasa, lipo mkono wa kushoto kwenye line. Hello, wa alaikum salam. Tunaongea na nani? Unapiga simu kwa wapi? Kutoka huko unadhani ili swala lina tunalieta kwa upande gani na jamii yetu sasa ni atite kwa nini inaliangalia kwa ukubwa huo? Kwa naibu ni niko swahishi kama unaume ni haraka sana kufariki kwa sababu. Ndiyo. Kama kuchangia kwa mazo, lakini vile mime inaumbindo ya naume ndio anakuwa katika mazonge mengi. Yani ukiangalia wanajeshi, ukiangalia le mashulugushulugu mengi wanaume ndio wako katika le matukio. Kwa hiyo kama ni wanajeshi watapokufa watakuta wanawake na wanaume ni asilimia kubwa. Ndiyo, ndiyo. Kama ni makazini, kwenye mameli, kwenye madege, wanaume ni asilimia kubwa. Lakini vile vile hiyo ya kuwa mwanamume yuko katika mambo ya familia anabeba mengi. Ndiyo. Kwa hiyo katika familia kuna mawazo vile vile anachangia maradhi mengi yakitokea kutokana na mawazo yote yanachangia kufaa katika sana. Okay. Hata maradhi ya kawaida haya yaliyopo kingine anaotokea kwa kila mara wanaume ndio zaidi anaathirika kwa sababu wapo katika mihangaiko zaidi kuliko wanawake. Ndiyo, ndiyo. Inshallah pia mambo ndio. Okay. Okay, asante, shukran. Leo jioni hii pale Dar es Salaam wanaagwa wale maaskari waliopoteza uhai kwenye lile tukio la juzi. Tukio la juzi. Na wote ni wanaume wale. Sasa na juzi TRA walikufa wote ni wanaume. Sasa nacho niumiza akili na mawazo kwamba kumbe jamii inafahamu ile tatizo na inafahamu kwamba wanaume si ndio tunaondoka mwanzo. Kwa nini sasa hatupati ule utulivu na ile amani ndani ya moyo? Yani hamtupi amani. Yani hapa ninachokiona kwamba tupunguze mawazo, mnatakiwa mtupunguzie mawazo ili tuishi miaka mingi. Kwa nini hilo halitokei? Yani kwa nini hicho kitu halitokei? Kwanza mimi naweza kusema kwamba wanaume hamwezi kupungukiwa na mawazo kwa sababu mawazo mengine mnajitakia.
okay, iko ile responsibility yako, unajua kwamba mimi nahudumia familia. Na saa nyingine unaweza kukuta ukiachia familia yako, kuna familia nyingine, mathala ni wazazi wako washughulikie, mkeo, pengine una mke mmoja, wawili, watatu. Sawa? Unaweza kumkuta mwanamume kwenye line. Hello? Hello? Samad, naomba punguza kidogo sauti ya TV yako. Danatra, Danatra, good. Kwa tatizo kwamba hatuwezi kuwapunguza mawazo. Ndiyo. Mwamba wapunguze sauti. Bado hamjataka utulivu. Bado? Hamjataka utulivu. Bado hamjataka utulivu kabisa. Kivipi, mwanaume unafika kuwata waki watatu wa wanne, bado hujataka utulivu tu, unatafuta nini kwenye dunia hii? Kujiuliza nini yeye wanaume, niwe mnaikana shura, kwa nini mnafika kuoa watu watatu wanne, mnatafuta nini? Mtu unaondoka nyumbani kwako toka saa 12 asubuhi, unarudi nyumbani saa 4:45 za tano. Ndio. Mwanamke mna majukumu. Mwanamke ufanya kazi, nikupikie, nikufulie, kuna hata huduma moja ambayo katika kwangu ambayo unaikosa. Hebu niambie, na saa nne za usiku saa kale naliingilia ndani, utulivu gani ambao nitakupatia kwa muda huo? Ni majukumu ya kikazi, lakini hao muda wote walikuwa kwenye majukumu ya kikazi. Ni sawa. Na mafra mambo mweleweke, pengine haelewi, nini thamani ya mwanamke, unataka utulivu kwangu, mimi kama ni mke, kuna mambo ambayo mimi nitakuandalia na kila kitu kina muda wake. Okay. Kweli. Usiingie usiku kama sungusungu. Nimekuandalia mume wangu, lakini kila kitu kina muda wake. Hata starehe na muda wake, yani ukija kwa wakati, huwezi kukosa kitu wakati mimi nakupenda na yeye mume wangu nimekuridhia. Okay. Lakini leo umekuwa mimi nasema mpaka yani nachoka. Mpaka nanisikia bora niwe mwenyewe kabisa, mpaka usije kanisikia mimi nitabaki chote zuka. No. Halo? Tunakusikia mama, tuko tunasikia, nasikiliza nondo zako hapo. Ni hivyo kwa kweli. Sasa mama, baada hatuwezi kuwapa utulivu au kuondoa stress. Yaani tunaweza, tena wanawake tunaweza, na hususan mkituwezesha tunaweza kabisa. Ndio, ndio. Lakini hamtukampani, kwa nini? Company. Lakini hamtukampani, yaani mwanamke utaishi naye kwa mapenzi bado mkiwa hamjaoana tu. Ukisha kumuingiza sana, unatafuta janga lingine nje. Unaweza ukatoka kazini usifike nyumbani ukapita, kama ulivyozungumza na Nasra. Unaweza ukapita katika starehe zako nyingine, ukiruga kujachuka, umeumia hapa, umeumia pale. Sasa una stress za kazini, una stress za wanawake, nyumbani bado hujafika, ukifika moto unawaka. Kwa nini umechelewa kurudi? Utaondoka stress wewe. Tunakubali hayo si ndo ngao ndo nguzo, lakini labda inakosekana ile chachu chachu cha chumbari ndani, ndo maana yanatokea haya mengine, mtu kurudi saa 7 za usiku. Wallahi hapana, kinachokosekana hata si mmoja. Dada Nasra shahidi, umesiamini kama ilivyo ni kweli. Siwezi kuamini, isipokuwa bado wanaume hamjajipanga. Hebu zijalini hizi ndoa, hizi ndoa hebu ziunganisheni zitulie. Okay. Yaani hizi stress ziwapungue kabisa. Kwa tunawapenda sana, hususan mtu kama huyo mume wako. Tayari unaunga kitu kingine. Lakini leo hii mnafanya kama kutudhalilisha kabisa. Ndio, ndio. Kutudhalilisha kabisa, mnatudhalilisha nyuma katika maisha. Hata kama tunataka mashirikiano na nyinyi, vipi? Tutapanga mambo mengi, pengine mume wangu tufanye hicho, mimi nimepata kidogo,
na wewe tu kidogo tujenge tuimarike, pengine tunaishi nyumba ya kukodi, tufike pahali angalau na sisi tutulie na familia na watoto. Nakuta bado mimi napata na kupa wewe, ukipata na mtani zangu inakujaje? Kwa mfano vipi naweza kutumia mimi utulivu gani ambao kwangu utaupata? Okay, bado mnakurejesha nyuma. Na kwa hali hii wajane tutakuwa wengi, lazima wajane tuimarike tuwe wengi. Wanawake tunaweza mkituwezesha, lakini hamtaki. Tuna tumepokea maoni yako mama. Ameupiga mwingi huyu. Kwa upande wa maoni ambayo umetuandikia, anasema kwa jina anaitwa Rami, mkazi wa Malindi. Kwa sababu asili ya wanawake ni wivu, hiki kinamfanya mwanamke kuwa na hofu ya kumpoteza au kuegemea. Hakuna anayependa kuwa na mwenziwe licha kuwa tumepewa fursa ya wanne, kwa sababu mke ni mtu ambaye anahitaji matunzo zaidi. Maoni yangu, wanaume tunapaswa kuwajali zaidi kwa kuwatoa hofu, dhana ya kitu anachohisi. Shukran. Huyo mwingine anasema, mimi naona hao wanaume wanaochelewa kurudi nyumbani bila ya kazi maalumu ni ukosefu wa maadili, kwa sababu mke kiliwazo cha mwanaume, na ndio maana utatafuta mwenza. Anasema amekosa maadili. Anasema kwa majina anaitwa Tuma Mo, anatokea Tumondo. Anasema kiupande wake anahisi, anasema kwa upande wake anahisi ni imani potofu tu kwa wanawake wengi, wamejengwa na tamaa, na wanaume nao waowe wake zao kwao ni uzuri wa mwanamke, ni tabia na imani. Utakuta mume ana pesa ila hajui vya kuzitumia. Kwa kweli anaoa mtoto wa mjini, anategemea nini kubwa zaidi? Wakifikia miaka 10 ya ndoa yao, mwanaume umri ushapotea. Mwanamke ndo kwanza anadai dunia, akiona hafi anapanga hata kuwa, yani hata anapanga hata kumuua. Ushauri wake, akina baba kuweni makini, hili janga la kuishi na wasichana wadogo. Ameongelea zaidi wale wapenda dogo dogo, yani mshaishi miaka 10 kwenye ndoa, yani unaona bado chuma tu kipo, kizee kipo. Msichana anatafuta njia nyingine ya kukuondoa, na anapanga pia hata kukuondoa kabisa duniani. Anasema asalamu alaykum, mama Sad wafuone. Anasema kuhisi mwanaume anakufa mapema kutokana na kazi ngumu anazozifanya, sio vingine. Na muda umekimbia, labda kuna lolote ambalo nataka kuliongezea hapa na kuongeza nyama kidogo, ili tuondokane na mada hii tuage pia. Sawa. Kwanza ningependa kuambia kwanza wapenzi watazamaji na wale wote ambao tulikuwa nao kwenye kipindi hichi, kila nafsi itaonja umauti. Muda na wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua. Ndio. Sio baba, sio kaka, sio dada, wala sio mama. Muda ukifika, basi kila mtu atapumua pumzi yake ya mwisho. Na sote kwa Mungu tutarejea. Sawa. Kwa hiyo tunachotakiwa tutengeneze akhera yetu leo kabla ya kesho. Okay. Wewe baba unaitarajiwa kufa mapema. Tengeneza familia yako ambayo unajua hata mimi nikiondoka, basi naacha mke, watoto katika njia sahihi. Sawa, sio tu kuachia mali. Japokuwa walio wengi wanajua baba uhangaike uwatafutie watoto mali ndo wa enjoy maisha, lakini wa man hayatu dunia ila mataul ghurur. Mwisho wa siku utakufa tu. Ndiyo. Sawa, kwa hiyo watengeneze watoto wako kwenye njia ambayo najua mimi hata nikifa wanangu mwisho wa siku angalau watachukua kitabu waniombee dua. Sawa. Kwa hiyo baba unairudi nyumbani usiku, acha kurudi nyumbani usiku, kuwa na muda na watoto wako, familia yako. Changamoto ni nyingi. Ukiacha kwamba utakufa, watoto wanakutwa na changamoto nyingi, udhalilishaji wa watoto uko wingi, mama wanapitia mingi nyumbani. Rudi mapema, jadiliana naye, mlee watoto vizuri. Basi
Asante Nathra pia kwa kuja hapa, lakini shukrani za dhati kwa wale ambao umetuangalia kuanza muda ule hadi muda huu. Sisi siku ya leo hatuna la zaidi. Mgeni wangu pamoja na mimi tunakunywa juice kutoka Fresh Shop ambao wapo round about ya Mombasa. Kama unaenda Maungani, lakini kama unatoka Maungani watakuwa mkono wa kulia, na kama unaenda Maungani watakuwa mkono wa kushoto. Juice tamu kweli kweli. Naona bidada hapa anajimwaga afu ujali kama amelimaliza hivi. Shukran kwa wale ambao umetuangalia, lakini pia shukran kwa mwongozaji wa kipindi hicho, anaitwa Juma Kado. Mimi naitwa Abdallah James, kwa niaba ya timu nzima ambayo imeandaa na imehakikisha kwamba Njia Sahihi inaenda hewani. Mimi ni utakio utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Jioni njema. Hii ni Njia Sahihi na Abdallah James.